Timu za taifa za wanaume na wanawake za mpira wa wavu Malkia Strikers na Wafalme Stars zimeimarisha mazoezi katika ukumbi wa Kasarani kabla ya kushiriki michezo ya Bara Afrika inayoendelea mjini Accra nchini Ghana. Timu hizo zitaondoka nchini Jumatano hii pamoja na timu ya judo na timu ya mpira wa mikono. Timu hizo zimekuwa kambini kunoa makali yao kabla ya michuano hiyo, huku mechi zao za ufunguzi zikiwa tarehe 12 mwezi huu. Mabingwa watetezi Malkia Strikers chini ya ukufunzi wa Jafeth Munala itashirikisha wachezaji wazoefu waandalizi Esther Mtinda na Maklit Nekesa, huku washambulizi wakiwa Lois Simiu na Pamela Adhiambo. Timu hiyo itaongozwa na nahodha Masi Moim katika safu ya washambulizi pamoja na Julian Namutira na Jemaima Siangu, huku Agripina Kundu akiwa libero. Timu ya wanaume itajumuisha wachezaji chipukizi na walio na uzoefu, huku ikiongozwa na nahodha Enoch Mugeni. Waandalizi ni Brian Meli na Kelvin Kipkosgei, huku wachezaji wa katikati wakiwa Simon Kipkoril, Brian Kamonde, Wilson Cheriot na Levis Ogutu. Timu hizo ziko kambini Kasarani na zitaondoka humu nchini Jumatano wiki hii pamoja na timu za judo na timu ya mpira wa mikono. King Mwangi, Darubini Michezo.